Wamajeshi, jawa la uone ya balibali kaja. Apendeza, uone. Hey, karibu kaka. Au kaja kumona Paula ni? Kaja kumona Paula? Hey. Si ada chana na Paula huu? Yes. Baada ya Paula tu kujifungua nitakuwa kamfikishia taarifa bwana nene. Hey. Atakuwa hapo ndani Paula kule. Hey, karibu kaka. Naona siku umeendelezo zaidi. Kwani Paula amemletea zawadi gani? Baibui kanga. He? Baibui kanga? Usi kwa Paula kaachika huyu. Eh. Sawa nimeachika. Ndio umeachika. Na tunakwambia ukweli, tafuta mwanamke mwingine wakati wanawake wapo wengi katika kila kona ya dunia. Nizunguka kila kona kutafuta furaha ya moyo. Unazunguka kila kona ya dunia wapi wewe? Wewe umeshindwa kumpata mwanamke mzuri kuliko Paula mpaka uendelee. Ngoja kwanza. Wewe ni kitu gani kinakufanya uendelee kumpenda Paula wewe? Fundi kitandani. Kitandani? Leo nilikuwa najiuliza Paula anafanya kazi gani na anatolea wapi hela? Kumbe ni fundi vitanda. Paula sio fundi wa kutengeneza vitanda. Paula katika mambo yetu ya kifo cha Medi miguu juu yale. Anachukua na maanisha huyu. Sasa una hatari. Sasa Levani, tuambie ni kitu gani kinakufanya mpaka sasa hivi uendelee kumpenda Paula? Tepe tepe, toto kama supu teke teke. Haya ni maajabu, mdomo koma. Kwa Paula kaa teke teke squeeze. Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe Ivani, ni nani aliyekushauri ulimletea zawadi Paula? Mama Amina. Mama Amina. Sasa wewe Ivani, ngoja kwanza. Levan, tunazani umekuja hapa kwa ajili ya kumletea zawadi mtoto wa Paula. Kwa nini mtoto wa Paula umemletea zawadi gani? Vitu vya kuchuchumia. Hivi una akili kweli wewe? Yaani umemletea mtoto viatu vya kuchuchumia? Sasa wewe Ivani, ni kitu gani kinakufanya ulete hivyo viatu? Sio utaki tena maswali. Sasa hivi hapa kama kwanza, Levan, tunakwambia ukweli, ukimpelekea zawadi Paula, usimkumbatie wala kumshika. Namkumbatia. Wewe kenge ni yule sio mpenzi wako tena, kama mpenzi wa Mario. Je, Mario akikufumania uogopi kwa nini? Natamba simuogopi yoyote. Hivi wewe Ivani, wewe sema tu simuogopi yoyote. Kwa sasa yule sio mpenzi wako, ni mpenzi wa Mario. Tena namshika, namchuma. Amsemi chochote. Sio namshika, unamchuma. Sasa tukupe siri. Mario katutuma. Yaani tukikuona tu unamsogelea Paula ili mchume, tukukamate. Amnifanyi chochote. Atakufanyi chochote. Ngoja kwanza. Je, ukienda kwa Paula atakuita tena jina lako? Kiti tena ni baby jina langu. Sawa, akuite jina lako. Sasa atakuita jina gani baada ya kuachana naye? Kumbe haya. Hebu tuambie ukweli. Ni sababu ipi ile kufanya mpaka Paula akakuacha? Kwa vipigo manyanyaso kila siku. Toba. Hii imeenda kabisa. Zuchu na Diamond, leo hii kuna kitu tunataka tuwaulize. Tunaanza na Diamond. Tunaanza na Zuchu. Yes. Zuchu, Diamond akikosea huwa anakuomba msamaha? Kosa yafanye yeye. Mimi ndo naomba samahani. Kumbe Diamond, Zuchu anakuomba msamaha, wewe hutaki. Na tumepata taarifa kuwa wewe Zuchu umpendi. Wanakuambia nala Zuchu sio kwayo na Zuchu. Ni kweli ya wazushi, na kuanzia leo hii tunataka umuombe Zuchu msamaha ukimkosea. Unacheka nini sasa? Vistakibu? Eh. Unajua wewe anadharau sana. Anadharau kweli Diamond, yani majeshi. Sijui anatuchukuliaje sisi. Yaani sisi tuko mbele hapa, yeye anatuona sisi kama vikaragosi yani. Wewe usichumbua kama nataka kusema nini? Ona, anacheka kama mazuri. Anacheka tu yani kama mtu mwenye hana akili zote. Na kama vipi, achana naye wewe uende kwa Alikiba. Kikumacha na zaja sokosema tatu hawapige. Waendelea tu kumpenda. Sasa mtu mwenye anacheka tazani hana akili zote. Je, mkioga nyumbani, wewe huu unamuiteje? Mpenzi wangu. Kumbe mpenzi wako. Na jina lingine huo unamuiteje? Hani. Kumbe. Tumeona mnapendana sana na Diamond. Kwa hiyo mkiwa nyumbani Diamond huwa anakuiteje? Selegogo. Toba. Yaani anakuita Selegogo, alafu wewe unamuita mpenzi wako. Sasa Diamond, ni kweli kabisa unamuita Zuchu mpenzi wako Selegogo? Hivi na Zuchu, una neno lolote la kumwambia Diamond hapo? Sasa kama vipi Zuchu, si Alikiba alikukataa, basi unatakiwa uende kwa Harmonize. Au unasemaje majeshi? Yeye kweli Mr. Kibo, nenda kwa Harmonize. Sisi wanao tumekukubali, nenda kwa Harmonize. Sieni wanangu, sieni. Hauendi kwa nini? Kwani wewe kwa Harmonize unaogopa nini? Kipo kidude. He, hicho kidude. Acha kuwa mwoga. Sasa mimi naenda kwa Harmonize pale, la zake zote tunakula. Na tunamtafutia mpenzi mwingine. No. Na tunakula kila kitu. Hey. Watakuroga. Wataniroga? Hey. Oya, sirogeki mimi. Acha kuguna bwana, hebu njoo kunikoesha kitu. Mbona huji, shida ni nini? Si, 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 ai mama, si.
Una bahati tu ungekuja tu ungekutana na mshedede. Na ngoja kwanza majeshi. Usi anaita dharau. Sasa njoo. Haya sasa najua hapa kimekuponza. Endelea sasa kugunaguna ovyo. Wa majeshi, mimi ngoja nikuache bwana. Wewe. Walele. Wakacha. Wakacha. Walele. Kisho. Hii imeenda. Hii imeenda. Good morning. Yani darasa langu mimi anajibu mtu mmoja. Assalamu alaykum. Hadi leo hadi kupushwe. Sisi mwalimu wa geni tunataka kujua majina yenu. Kwanza hapo wewe binti unaitwa nani? Umezaa unaitwa nani? Eti zuchu. Ndio jina lako hilo aje? Eh. Ah, kumbe. Ehe. Na wewe uko unayefuata huko unaitwa nani? Mosokani. Safi sana. Ehe. Na wewe huko unaitwa nani? Chui. Yaani hili mwalimu wameuza ng'ombe ili nje shule kumbe wameleta ng'ombe nyingine shule. Itakuwa kweli mwalimu jeshi. Usinitukane. Wewe ukelele kwa kumbe. Na wewe unaifuata hapo unaitwa nani? Jeshi. Hebu acha ujinga huko. Jeshi kwa jina lako eh? Hebu tutajie jina lako. Kumbe boy 10 number 1. Hakuwezi kunijua hilo kama unashika namba 1 ya Zanzibar. Nataka kutajie jina lako. Wewe unaitwa nani? Kumbe boy. Hebu kelele huko kumbe. Kaa chini. Ehe. Na wewe hapo mbele. Unaona nita mzee sana wewe. Mzee anasoma watoto wadogo. Eh? Eh. Eti unaitwa nani? Platinum. Platinum. Hapo mbona mzee sana huyu? Sasa wewe Platinum, inakwaje unasoma na watoto wadogo? Unaona simba kumbe swala. Ah. Lakini wewe umezeeka sana. Wasalamu majeshi. Hatuna kule leo kufundisha. Wewe zongo. Wewe mzee, unaonekana ni mtoro sana. Kesho unatakiwa uje na mama yako. Mama kwa nani? Mama Dangote. Toba! Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Zuchu. Bora hata ulipokuja huku. Pale niliona ilikuwa ajao watu wengi. Alafu Mr. Kibo yule unajua mbea mbea sana yule. Yes. Eh, aniambie ulikuwa unasemaje? Ah, jamani unapenda kusifia wewe. Aya ni kitu gani kingine ulikuwa unataka kusema? Nije kwangu tena hapo itakuwa ngumu kidogo. Unajua pale ipo na Mr. Kibo. Wewe unataka uje saa ngapi? Saa 7 ya usiku. Sasa Zuchu hiyo saa 7 ya usiku unataka kuja kufanya nini? Nije kupa mali yangu. Ah Zuchu, saa 7 ya usiku kweli una hatari wewe. Sasa tukifumaniwa utaona aibu kweli wewe? Sio ni aibu. Safi sana Zuchu, napenda watu jasiri kama wewe. Nimesikia kila kitu. Sasa wewe Zuchu, wewe si mpenzi wa Diamond Platinum? Je, akikufumania na date na majeshi utamwambia nini? Mali yake shaliwa. Kivipi? Sasa wewe Zuchu umemfanya nini majeshi mpaka date na wewe mtu mwenyewe una shepu? Namnyonyesha. Eh? Yaani unamnyonyesha majeshi? Jamani. Sasa Zuchu, ni kitu gani kingine huwa unamfanyaga majeshi? Namuogesha. Yaani unamuogesha majeshi, mtu mzima mwenye ndevu zake. Sasa Zuchu, ilikuwaje mpaka mkafikia hatua hii ya kunyonyeshana na kuogeshana? Utani kama utani, tuianza kimasiara. Umeona sasa? Enwe majeshi una hatari sana yani. Sasa Zuchu, wewe ulifikiria kuwa itafikia huku mpaka unataka uje saa 7 ya usiku uje kumnyonyesha majeshi? Sikudhani yatafikia mahala. Ifikie mahala wapi wewe? Haya sasa hebu niambie kabla sijaenda kumwambia Diamond, ni kitu gani kimekufanya umwache Diamond mpaka uje kwa majeshi? Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ah, kumbe. Sasa namfikishia taarifa Diamond kuwa wewe unamchiti. Nisamehe. Mimi siwezi kukusamehe. Haya, nataka uniambie ukweli. Majeshi alikupa nini mpaka ukaamua umwache Diamond? Kitu flati, kitu laini. Ah, ni kitu gani hicho kitu flati? Chapati. Eh, chapati? Yaani unadanganya kwa chapati ya shilingi 200 wewe Zuchu? Uone taibu. Sio ni aibu. Koma. Sasa wewe ngoja kwanza, wewe mimi nakupeleka kwa nini? Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Oli. God have mercy upon us. Oli. Karibu unakuja. Ah. Wewe Zuchu, mbona umechelewa na umechukua muda mwingi? Kwani mimi nilikutuma nini? Ndio ni mafuta tani niliyokutuma hapo na hivi sasa. Kwani wewe nimekutuma toka saa ngapi? Asubuhi. Sasa wewe Zuchu, wewe unasikia kelele hapa. Shida ni nini? Shikamoo baba. Marahaba. Yaani baba huyu Zuchu nimemtuma mafuta tani toka asubuhi yeye mpaka sasa hivi bado hajaleta. Sasa Zuchu, mafuta tani alokutuma kaka yako yako wapi? Yamemwagika.
Umeona sasa baba? Huyu Zuchu anazalaa huyu. Ah, ngoja kwanza. Eh. Wewe Zuchu, kwani kakaako mafuta amekutuma toka saa ngapi? Asubuhi. Yaani kakaako amekutuma mafuta tata toka asubuhi. Haya, hebu niambie. Uone aibu kakaako amekutuma mafuta tata mkubwa kama wewe afu unamwaga? Sio ni aibu. Uone aibu kivipi? Yaani baba huyu Zuchu itakuwa alikuwa anacheza njiani. Hata ambaye alikuwa anacheza na kina nani mpaka ukamwaga mafuta njiani? Amina. Amina na Majuma. Hebu toka hapa, acha uongo. Wakati nimemuuliza Amina na Majuma, amesema huyu Zuchu ameenda kwa mwanaume. Wasituongope kivipi? Yaani wewe umekosea kisha unajibu jeuri. Hivi unajisikiaje wewe? Maana kukosea ni wajibu. Hizi zalau hizi baba. Kukosea ni wajibu wapi wewe? Hebu kwenda sogea hapa. Ah, ngoja baba, acha na ngoja mimi nikusaidie kwa sababu yaani baba usumbuke. Ah, hebu tuambie. Ulikuwa wapi mpaka ukaamua kumwaga mafuta ya taa? Ufukweni. Ulikuwa ufukweni? Yaani umetumwa mafuta taa alafu wewe unaenda ufukweni? Hebu toa kwanza hapa. Ah, ngoja kwanza baba. Zuchu, nataka utuambie huko ufukweni ulikuwa kufanya nini? Ulicheza sangarumba. Eh? Yaani ndio ulikuwa ufukweni kulicheza sangarumba? Ah, Zuchu, tuambie huko ufukweni ulikuwa na nani kulicheza ile sangarumba? Penzi wangu, Hani. Kumbe alikuwa anacheza sangarumba mpaka akaamua kumwaga mafuta taa. Haya, hebu tuambie. Ile sangarumba umechezaje mpaka ukamwaga mafuta taa? Tunashikana. Tunashikana. Hivyo Zuchu unaongea mbele ya baba hivyo. Hivi una akili kweli wewe? Ni fala mjinga. Eh, hey, wewe fala mjinga. Haya, hebu njoo hapa ndani. Si ai mama siji. Uji? Haji. Ah. Wewe baba mtu wewe ule kule cheki anaondoka. Yaani unajifanya mjanja unakimbia. Bila leo nikakukamata tu uwezi kulala koko. Njoo mwenyewe kabla sijakukamata. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Nisikibwe. Eh. Wa mzee. Eh, naona umekuja mwanangu. Ah, lazima nije. Ah, si unajua Paulo kashapata mtoto hapa. Naona mashemeji mnakuja kuja wengi nini? Lazima tuje usogee. Vipi kwa watu wa mwenyewe? Ndani mkatulia, si unajua? Ah, yupo na Mario. Mbona mwingine huyo hapa si Diamond huyo? Itakuwa kwenye ile gunia kabeba zaadet. Eh, afu kuna kitu nasikia Diamond. Umebeba nini humo? Unasikia nini? Sio nasikia nini. Haya, hebu tuambie kwenye ile gunia. Umebeba nini? Haujui. Hatujui. Haya, hebu kwenda kaa hapo. Usije kumletea mtoto mabomu hapa. Aya, wewe Diamond, umesema sisi hatujui. Hakuna mkanika hawezi kutuambia sisi. Hebu kwanza mzingatie. Ili aongee ukweli. Aongee ukweli yeye, maana anadharau. Eh, hey, yule unajua nimekukoma. Aya, hebu tuambie. Kwenye gudio umebeba nini? Mwanangu. Ah. Wewe Diamond, umesema umebeba nini humo? Nasema Yaani umemletea mtoto mapopo. Sasa wewe Diamond, si bora usingekuja wala kumletea hizo zawadi huyo mtoto. Singenicheka sana. Ndio tungekucheka sana. Sasa wewe Diamond, unashindwa kumletea hata Paula zawadi ya gari au hela akanunue chochote anachokipenda yeye? Nafanya nini? Na pesa sina. Sio pesa hauna. Afu tumepata taarifa kuwa Zuchu amekushauri usimletee Paula magari wala pesa, uje umletee popo. Sio kweli na Zuchu. Hawazushi hichi kitu ni cha kweli kabisa. Sasa wewe Diamond, ngoja kwanza. Sasa wewe Diamond, unashindwa kuleta zawadi nzuri kama alivyoleta Rayvanny na Harmonize? Hivi wewe walivyoleta hizo zawadi nzuri wewe umeonaje? Sio vielele, kwani wewe unajua watoto wadogo wanapendaga nini? Tamu kipi ya kijiji? Ah, kumbe unajua. Alafu unamletea mtoto wa Paula zawadi ya popo. Hivi wewe Diamond? Ah. Diamond, ukiachana na hiyo vipi ya kijiti ambayo ungemletea mtoto wa Paula? Ni zawadi ipi nyingine ambayo ungemletea mtoto wa Paula? Hey, toba. Eh, jamani, hicho watoto wadogo wanaletewa vitungi kweli? Sijui mimi jamani. Hivi kwa nini unajielewa? Haya, hebu tuambie, ni nani aliyekudanganya kuwa watoto wadogo wanapendaga mitungi? Kwa hiyo wewe Pablo ndio amekushauri umletee mtoto mitungi na mipopo kwenye ligunia. Sasa wewe tunakuchukua tunakupeleka ukamnunulie gari Paula. Twende nikupige nyembe. Wewe unasema unataka ukanipige mimi nyembe? Wewe hizo dharau sana. Haya, tuambie. Paula na mwanae unaenda kumpelekea zawadi gani? Tamu kipya kijiji. Ah, kumbe unajua. Sasa tunataka umshauri Paula. Anyoe au asuke, na kama akinyoa anyoe style gani? Mwendo vipara. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Wanafunzi, leo hii tunasoma history. Historia tunayosoma leo hii ni kuhusiana na mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Tunasoma leo hii Chifu Mkwawa, vita vya Maji Maji. Sasa nataka mnitajie ni nani alimuua Chifu Mkwawa? Diamond, naona umeonyesha mkono. Tutajie ni nani alimuua Chifu Mkwawa? Diamond umekosa. Haya. Jamani, mtu mwingine tutajie ni nani alimuua Chifu Mkwawa? Ehe, Harmonize. Naona umeonyesha mkono. Ni nani alimuua Chifu Mkwawa? Mondi wa Tandale. Ni Mondi wa Tandale. Ah, wewe mwanafunzi wa Mungu sana. Harmonize wa Mungu. Ah.
Mwaniku, kwa nini wanaendelea kufundisha kufundisha historia hapa? Wanaelewa lakini watoto? Ah, wanaelewa. No. Ah, wanaelewa sana. Karibu mwalimu. God have mercy upon us. Mimi naelewa. Tunamtegemea sana mwalimu wetu. Kufundisha historia? Eh. Sasa hujanikata ubongo. Ah, kuna swali hapa nauliza ni nani alimuua chifu Mkwawa? Mwalimu. Ndio naendelea kuwauliza hapa. Basi mama naomba niulize kidogo. Wewe mwanafunzi hapo nyuma hapo? Eh, wewe hapo nyuma mali leo. Hebu jibu hilo swali. Ni nani aliyemuua chifu Mkwawa? Mwalimu, mimi sijui. Mama jana siaje shule. Hii changamoto mwalimu. Ni nani mwasi hapo chakula jua? Tuambie ni nani alimuua chifu Mkwawa? Mwalimu nalionea sio mimi. Haya kaa chini. Levani tupe jibu hapo kama unalijua. Mwalimu, wewe ngoja tu niseme ukweli. Jumamosi mimi sikuja. Kwa hiyo sielewi kilichoendelea. Ndani, wala sijasikia taarifa zozote za msiba. Okay, kaa chini mwalimu. Nakuomba ukunje mara moja. Okay mwalimu. Nakuja. Hebu njoo kwanza hapa. Hivi mwalimu, unahakika kabisa aliyemua chifu Mkwawa huko darasani? Mwalimu, wewe sijui ndio nilikuwa nauliza. Au wewe unamjua aliyemua chifu Mkwawa? Mimi sijui, ndio nimekuita wewe mwalimu tujue hapa. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hebu kaa huko Mkwawa. Haya, nisema nakuja kugawa mtihani. Mtihani sema ndio kugawa lini? Kesho. Hebu kaa huko Mkwawa. Mtihani sema ndaleta leo. Zuchu, umepata sifuri. Ndio ni aibu. Uone aibu, uone aibu wapi? Kabisa unapata sifuri. Sito leo ni nani? Haya, Levani umepata 0.0. Yaani wewe ni ng'ombe kabisa. Baada ya kuota ng'ombe ile aje shule, kumbe amenileta ng'ombe nyingine shuleni. Usinitukane. Usitukane wapi? Utajijua mwenyewe. Wote wewe shule ni kibuku. Ashika tena hapo mbali. Haya, mtu mwingine. Diamond. Diamond amepata 89. Wewe Diamond inaonekana unasoma tuition yote. Eh. Wewe tuition unasoma kwa mwalimu nani? Pablo. Safi sana mwalimu Pablo anakufundisha vizuri sana. Leo hii nilikuwa na maswali hapa. Naomba unijibu. Fata yupi ule? Yes. Haya, leva, nataka mjibu. Kitu kizito. Kitu kizito. Umekosa, hebu tupe jibu lingine. Fata yupi ule? Yes. Umekosa. Haya, Zuchu, tupe jibu hapo. Fata yupi ule? Hani. Yes. Fata Zuchu umepata. Haya, kwa lingine la pili. Kerosene, kwa tufaili ni nini? Leva, tupe jibu. Otomo. Umekosa. Haya, Zuchu, tuambie jibu lake ni nini? Uliza swali lolote kama unalo. Kitenda wili. Tenda. Kitu kati, kitu laini. Ehe. Kati kati ya liena maini. Haya, Levani tupe jibu kitenda wili cha Zuchu. Chawi upo jamani, chawi upo. Sio chawi, wewe usomi, maana ni vitu vingi. Ah, Zuchu tupe jibu. Chapati. Chapati. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hebu tulia bwana Mr. Kibwe, nimekuleta kwa mchungaji hapa. Malio, ukiachana na muziki ni kazi ipi nyingine wewe unafanya? Unakemea mapepo. Ah, kumbe sasa mtu mmoja wewe unamkemea kwa muda gani ili kumtoa mapepo? Dakika 1440. Ah, kumbe Mr. Kibwe. Kwa hiyo dakika 1440 sana masaa mawili si ndio? Hamna majeshi, umenidanganya hapo. Eti Mario, ni sawa na muda gani? Masaa 24. Masaa 24? Wewe majeshi, mbona ni mengi sana hivyo? Kwa nini stakibu na saa mengi? Lakini Mario, nimesikia unakemea mapepo wake za watu. Ah, kumbe mimi nilikuwa hata sijui. Hamna bana, Mario huwa anamkemea mkeo Paulo atoke na mapepo. Hata mimi sijui, labda muulize mwenyewe. Mario huwa anamkemea mkeo Paulo atoke na mapepo ya aina gani? Takutamani tamani vile vyao. Toba. Kwa hiyo Mario unapomkemea mtu mapepo yatoke, huwa unafanyaje ili mapepo yatoke haraka? Kwa mfano unanikemea mimi hapa. Unataja jina lako. Ah, kumbe kwa hapo utakuwa unasema mapepo toka mwache majeshi comedian au? Ah, kumbe. Lakini tumesikia taarifa kuwa mkeo Paula anakataa wewe kumuombea. Je, kwani hajui kweli wewe ni mtu wa mapepo? Najua maana nafanya kusudi. Pole sana Mario, mkemea mapepo. Basi Mario, mpigie mkeo Paula simu, mwambie asirudie tena. Sina zalio. Una salio wapi? Wewe unamuogopa? Kilanga. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Unajua nini mwalimu? Anafunzi wana pensi sana. Cheka kama huyu. Kweli kabisa yule mwalimu majeshi. Yaani watoto tumewafundisha vizuri hapa. Isi bi bi bi. Ona kama ndiko yenyewe. Kama unapiga basi. Umesikia kelele? Sio darasani kweli. Isikia zinatoka darasani eti? Twende kwanza. Twende. Ah, toto ah. Salao kama sabesi kukumilia, sio kama walie. Unaleta ujinga, ngoja sasa leta ujinga.
shikamoo kaka. Sio shikamoo kaka, si mlambio kelele zitajiki. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Hivi nini mkoje? Shikamoo baba. Nani baba? Alafu kuna mbesi za kitaji kelele. Uko nje hapa tunasikia kelele darasani. Haya wote vichwa chini, twende chini. Diamond twende chini. Walina kuja kelele. Tulia bado viboko 30. Ai, punguza kidogo. Punguza kidogo wakati nyewe usubuhi kati twende. Mama mtanyoe. Acha nikuwe mnapiga kelele kama mboba. Haya, unajaribu tena kupiga kelele? Siwezi chanivu. Hebu jaribu na tena. Eh, vitu sogea mbele hapo. Ah, weka kichwa chini ya dawati. Italia. Unadhani kivyo nitakuhurumia? Mimi sio mpenzi wako. Hebu shika chini hapo. Jamaa hapo unaangalia na dharau. Ngoja kanisha kwanza mwanini. Haya, sio tutaonia tena kupiga kelele darasani. Anacheka kama mazuri. Ah, anacheka nani? Si Diamond huyu. Ah, wale ambao sio kimoko tunaongea kwa anacheka. Wewe cheka tuleta mzaa. Zuzu, nenda mapumziko. Pinda kwa huko. Polo polo polo. Polo. Usine hii polo. Polo. Haya wewe Diamond wewe ni mapumziko. Napewa zangu za kusafisha nywele za Mwalimu Kibwe. Za pizza. Yana mwisho. Yapite yapite enda upe mtonde chini. Ai! Toba! Kisha! Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Oya Alikiba, ulikuwa unasema? Sikiza kuna mahaba. Hakuna mahaba kivipi? Mapenzi ya mkataba mpaka kufa. He? Mapenzi ni mkataba wa kufa tena? Kwa hiyo ilikuwaje ulipojiingiza katika mkataba huo? Sina kumbukumbu ile. Kumbukumbu wewe unao? Hebu tuambie basi ilikuwaje? Inemo kiona hema. Alikiba, hebu kuwa muwazi. Ilikuwaje wewe ulipojiingiza katika mkataba huo? Zako mimi nilikufa. Ulikufa? Afu Alikiba mwongo sana wewe. Sifa yangu mkweli. Eti sifa yangu mkweli. Haya kama ulikufa, mbona tuko wote hapa? Nimefufuka. Kumbe tunaongea na zombi. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda. Panyarodi, panyarodi, panyarodi. Panyarodi walikuwa wasumbufu sana. Au unadanganya mstakimu? Kabisa Mr. Majeshi. Harmonize Diamond. Harmonize siku ya kwanza kumkaba Diamond ulimkaba na nini? Kwa bonge la rungu. Ah, kumbe ulimkaba na bonge la rungu? Eh, na yeye Diamond siku ya kwanza kukabwa na Harmonize kwa kutumia bonge la rungu ulijisikieje? Dunia sana. Eh, kweli nauma sana Diamond. Yaani unakabwa na Panyarodi tena Panyarodi mwenyewe Harmonize. Haya wewe Harmonize siku leo mkaba Diamond alipofanikiwa kukimbia alisahau nini na nini? Jinsi moja t-shirt na yeye. Jinsi moja t-shirt na nini? Jamani, na yebo. Eh, hadi yebo kamuibia. Au ndo hizo walizovai? Ndo zina kwendo zenyewe. Hebu zilete hapa. Now. Leta. Mistakimu. Hizi hapa. Yamani. Ona. Na hizi bwana. Hebu hizo zenyewe ndo hizo hizo sawa Diamond. Afu ujua Diamond anapenda kwa rangi za kijani ujua. Yeah. Sumona kama kofia yake ile. Ya kijani. Shika ya bobo zako. Sasa leo Diamond ulishindwa kumzuia Harmonize asikukabe mpaka ukasahau webu zako. Sisoni. Siwezi chanivu. Uwezo kujaribu wapi wewe? Wewe una hoja kwani? Siku ambayo Harmonize alikukaba ulikuwa na nini mfukoni? Vibunda vingi mfukoni. Koka ndio vibunda vyote huni uzembe. Sio uzembe. Ila Diamond alikuwa ni mbishi. Ah. Harmonize alipokuwa anataka kumkaba Diamond alimbishia. Basi Harmonize atakuwa alimpiga Diamond na bonge la ngumi. Eh, alimpiga bonge la ngumi. Kwa Diamond Harmonize alipokupiga bonge la ngumi ulijisikieje? Yaani kama vile generator. Toba. Kwa hiyo Harmonize kabla hajakukaba alikwambieje? Soya, mateka, mikono juu. Hii kali kabisa Majeshi. Kweli kabisa Mr. Kibo. Sasa Diamond ulishindwa kujaribu hata ukibili Harmonize asikukabe. Siwezi chanivu. Du. Wewe niamini Diamond wewe muoga. Kwa hiyo Diamond baada ya Harmonize kuambia mikono juu kisha achukue hela, wewe ulimjibuje? Utafanya nini? Na pesa sina. Ah, kumbe. Ah, Harmonize niamini wewe bonge la Panyarodi mwanangu. Eti anacheka. Sasa wewe Harmonize unacheka nini? Na sasa tukwambia kama ulikuwa ujui. Sisi ni wapelelezi. Tulikuwa tunachukua ushahidi. Sio ushamba, na kabla hatujamaliza tunakupeleka polisi kwa kosa la kumkaba Diamond. Hata kama ikushtui watu nakupeleka polisi, au unasemaje Mr. King? Eh, tena tunakufunga milele usitoke tena. Cha ujinga. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kama unajijua una mpenzi, kaa huku. Ila kama unajijua huna mpenzi,
Hey, Babla, kaa huku. Yes. Wewe Raymondi, mbona wewe wale wako uko pande gani? Haujui. Haujui nini sasa? Si unajijua mwenyewe ukae upande gani? Upande wa wenye wapenzi au wenye upande usio na wapenzi? Kama kupenda. Unani mpende mama yako. Bora mpende mamako sasa. Hivi Mr. Kibu unamuelewa? Mimi mwenyewe simuelewi. Sasa Raymond unashindwa kuchagua ukae upande gani wenye wapenzi au wasiokuwa na wapenzi? Tubaki katikati. Tubaki katikati kivipi? Kwa majeshi. Mbona tu kama waelewi? Yaani tumewaambia kabisa mkae kama huna wapenzi, ukae kama ulikuwa na wapenzi. Watu mingi nini ya kuzingatia? Ndio kuzingatia. Hebu sogea kati. Sogea. Nadhani hapo umekoma. Na wewe mbona zioni watu tupo serious hapo umekakaa tu ueleki na upo pande gani? Mwenzako bado najiuliza hivi ni kweli ama tunaigiza? Hapa ni kweli hatuigizi. Yes. Maana ueleki huko pande huu hapa pande huu. Kwanza upo pande gani wewe? I'm single. Hivi Mr. Kibu mbona wengine hawajielewi hapa? Kabisa majeshi. Mmoja umeuliza hapa anaanza kusema upo single. Sasa ukae huku cheki kichwa. Mwangalie na yule mwingine. Sasa asiye mbona ueleweki naye huko upande gani? Watu wenye wapenzi wasiokuwa na wapenzi. Usu mapenzi sitaki show. Imeyakuta. Sasa kama unataka show basi ukae huko hapo unafanya nini? Hebu songea huko bwana. Yaani hao waelewe unajua pengine. Kabisa. Na wewe mboso unataka kusema nini? Nikunongoneze. Wewe mboso unongoneze tena? Acha ujinga. Hebu kaa huko. Ngoja kwanza majeshi, hebu msikilize kwanza. Msikilize. Eh. Au unasemaje? Nataka nielewe. Mr. Kibu. Hivi hapa tunaendelea na agenda gani hapa? Hapa majeshi tunaongea kwa watu wenye wapenzi na wasiokuwa na wapenzi. Sasa umeona huyu bwege? Kwa nini kakwambiaje huyu? Nitataka kulewa mpaka asubuhi. Kama zani para pombe za msibani hapa. Hapo wana wakuzingatia. Mbavu kaa vizuri. Yaani watu kama hii mingine sio ya kuiacha Mr. Kibu. Kweli kabisa majeshi. Huu ni kuzingua huku tunazinguana. Yeah, sasa unapoteza muda wa nini sasa? Na feli kabisa. Oa majeshi. Cheki jitu lingine lile kule. Si Alikiba? Eh, hapo ndo linafika sasa. Wewe Alikiba, Alikiba njoo. Njoo. Hebu simama hapa. Wewe Alikiba unataka tuambie. Kwa sababu hivi si toka mwezi ujao tulipata taarifa kwamba afike mapema. Na watu wengine. Haya, Alikiba hapa jinde nao endelea kwa watu watu ambao wapenzi na wasiokuwa na wapenzi. Chagua sehemu wewe unayoenda. Eh, haya wewe uko upande gani? Sikiza kuna mahaba. Yeah. Mahaba. Hakuna mahaba kivipi? Alafu Alikiba si tulikwambia toka mwezi uliopita uwaye hapa na sasa hivi umechelewa. Kwanza ulikuwepo wapi? Kwanza kama nilikufa. Hey, ulikufa. Sasa kama ulikufa inakuwaje mwezi umekuja tena huko kwenye kikao? Nimefufuka. Kumbe tunaongea na zombi. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Amuza gani ndio mundi? Mimi nataka nyanya za 300 na kitunguu cha 100 basi. God have mercy upon us. Kitunguu cha 100 basi natoa. Asante mzee Gene Raymond. Asante na wewe. Wa blaza, habari yako? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa blaza, tupe simu yako tunataka tuongee na watu mara moja. Mbona unatuangalia? Usimwambie utoe simu au? Hautanganyiki kivipi? Haya, sema hela zako za mauzo huwa unaweka wapi? Kwa Mungu siwezi sema. Diamond, sisi tuna huyu anaonekanika na dharau. Tumesema uwezi sema. Ah, hebu tuambie pesa zako za mauzo umezeka wapi? Utafanya nini? Pesa una kivipi? Wewe Mr. Majeshi, unajua mimi nitamzingatia huyu. Hivyo Diamond, maneno yangu mimi nao kuongelesha hapa. Hivyo unachukuliaje? Maneno yako yanafanya nakosa na mawazo. Lazima ukose raha. Haya, tuambie kwa siku unaingiza shingapi kwenye genge lako? Siri yetu ya ndani. Siri yenu ya ndani? Wewe. Haya, tuambie ukweli. Kwa siku kwenye genge lako unaingiza shingapi? Bukujero. Ah, bukujero. Haya, sasa hebu tupatie kwanza hiyo bukujero. Chita kimi. Eh? Hautaki? Hivi unatuonaje? Yaani sisi hatukusumbui. Sasa wewe tunabeba kila kitu. Ngoja kwanza. Wewe Diamond, mbona unatuangalia sana? Unataka usemaje? Mbona unaongea kijasiri hivyo? Hivi sisi unatuonaje? Jibu koko na baga. Unaweka na kwetu. Kumbe si majibu koko. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.